Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcento. M. Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mcento. Number one. Karibu sana kwenye show Amani. Asante sana. 2016 ndio hii hapa, najua kwamba kwako imeanza vizuri sana. Yes. Imeanza vipi by the way? Imeanza poa kabisa. Tuko mwezi wa 3 sasa hivi. Unahisi kwamba labda malengo yako ambayo umeweka hapa kwenye mstari vizuri? Yako kwenye mstari kabisa. Huko ni tayari nimewaachilia na kuna zingine bado zinakam. Okay. Wakati tulipofika huu mwaka, wewe kitu gani ambacho ulisema bwana hii 2016 lazima ni achieve? Yaani ni the main thing nataka kuachieve in 2016 ni kuachilia album yangu. Yeah, it's been a long time. Yeah. Talking about albums, Wakenya wananunua album kweli? Unajua, album inaisaidii tu kwenye ununuzi. You know, the more music you have out there, the more money you make. Utakuta kwamba kwenye show, utalipwa zaidi kama una nyimbo zaidi. It's easier to find a hit wakati umeandika album. Okay. So, lakini sasa ukikaa chini useme, oh, naandika hit saizi. Inakuwa ni ngumu. Lakini ukitoa album, out of that album, unaweza kutoa labda kuna hit kama 3 ama 6. Okay. Kubarikiwa labda kama 7. Mm-hmm. Pia, internationally, huku, haisaidii. Maybe sales sio kubwa vile. Yeah. Lakini international utakuja kujua kwamba watu watakulipa kulingana na album zile ambazo uko nazo. Ah. Kwenye kumbe wanaangalia. Kwenye festival, kwenye international show. Aha. Hakuna, yani kama wewe unaitwa show moja na msanii ambaye ako na album na wewe labda uko tu na singles. Mtalipwa tofauti. Mtalipwa tofauti. Eh. Okay, so tokea uanze unaweza kukumbuka labda umerekodi ngoma ngapi? Ambazo zimeenda hewani. Unaweza kukumbuka? Labda kama hey, hapana. Hawezi kukumbuka. Sio chini ya ngapi? Sio chini ya 25. Sio chini ya ngoma 25 ambazo umerekodi. Kuna ngoma ambazo usherekodi na hazikutoka mpaka leo? Kuna mingi. Ziko wapi? Yaani zingine zikoogopa. I think kuna album tu kama moja huko. Na zingine tu hazijasikika kabisa. Yaani hakuna mtu amezisikia. So what about those songs? Unamaanisha kwamba hizo ngoma ndio utazizika kabisa ama what happened? Yani nimejifunza not to be attached kwenye ngoma. Unaelewa? Ukifanya wimbo sometimes unakuta kwamba unashindilia ule wimbo kwa zile za bana ile wimbo nilitoa nilirecord last week iko wapi, acha nifanyie kazi. Yeah. I just keep it moving. So does this mean that these songs zimepotea hivyo? Kuna zile zimepotea hivyo, kuna zile labda naweza revisit nione vile naweza structure, inategemea. Lakini siku hizi yani sishikilii vile. Manake wakati nilikaa kimya kwa muda mrefu, ni hizo nyimbo nilikuwa nafuata. Lakini sasa nimesema basi ama songwriter, acha tuende mbele. Na pia nataka kufanya kazi na watu ambao wanaandika nyimbo pia. Okay. Yeah. Sasa hizi ngoma ambazo zimepotelea ogopa DJs, una plan kuziridu, kuzirudia na kuzifanya? Apana. Ama kunazo ambazo ushaizifanya? Hapana. Hautazifanya? Wacha kainazo. Hizo zimeenda hivyo? Ni zao. Oh, they own the song. They own the sound recording. They own the sound recording. So, mkataba wako ulikuwa au kuruhusu? Au ni ruhusu. Okay. Na wao wanaruhusiwa labda kuzifinalize na kuuza? Hapana, manake sasa mimi ndio nimeandika. Itabidi tukae chini. Wow. Siwezi amini yani nyimbo hizo. Album kama nzima. Hizo ni kama nyimbo 12 na hisi. Ama 8? Zaidi. Yeah. Wow. Mimi binafsi tayari nahisi na nyuma kwa sababu naona kuna hits kadhaa hapo zingetesa. Collaborations pia ziko hapo ndani. Humo ndani. Ah, mazee, yani hii inasikitisha. Kuna baadhi ya wasanii ambao labda wamfanya nao collab labda imebidi pia ipotee. Kama nani? Siwezi sema. Tushtue kidogo jamani. Tubrekie kidogo angalau. Mtajie mmoja. Mtasema huku au huku nchini. Kuna ile msanii akumka Lex. Yeah. Very well. Yeah, Lex mefanya song naye. Na imepotea. Imebidi. Fali Pupa. Mimi nakumbuka ulifanya kazi na Fali Pupa. Hata hiyo. Ya. Ngoma ya Fali Pupa iende na upepo. Itabidi. Sioni kama inabidi. Mimi nahisi kama kuna kitu kinaweza fanya hizo ngoma zitoke. Basi ombeni. Anyway, Amani uko hapa na jinsi anavyoongea na confidence inaashiria kwamba anajiamini. She is a songwriter, anaandika muziki, haishiwi na hits, na ndio maana leo pia amekuja kutambulisha kazi yake mpya inaitwa Bon Bon. Najua watu wanajiuliza Bon Bon
inamaanisha nini? Tutawaambia baadaye. But we are glad you are here. Mafans wako wanakufuatilia. Asante sana. Mm-hmm. Mm. Wakati ulikuwa unazungumza pia umegusia ishi moja hivi, umesema kuhusiana na kwamba ukipanda ukiwa na album unalipwa zaidi na mtu ambaye ana singles. Ni kweli. This means pia unakuwa na more songs to perform. Yes. Sasa hivi ukipanda jukwani una kama how many hours, Amani? Inategemea na vile sasa client anataka. So kwa hivyo kitaka nikae kwa stage kwa masaa mawili naweza. Unaweza cast jukwaa ukalitawala for 2 hours? Yeah, nimeshaifanya hivyo huko Nairobi. 2 hours on stage? Yep. I'm waiting. Hiyo lazima itabamba sana. Hiyo lazima itanoga sana. 2 hours on stage, that's what Amani gives. Juzi kulikuwa na habari ambazo watu wamekuwa wakinongonezana kuhusiana na kiwango cha malipo ambao wasanii wa Kenya wanalipa compared to wasanii kutoka nje. Ukiangalia kwamba Kenya tuko na wasanii ambao wana potential pia kubwa zaidi, hata muziki mzuri zaidi, lakini wasanii ambao wanatoka nje wanalipa mamilioni ya pesa. Labda kiutani utani wewe sasa hivi unalipisha ngapi hivi? Kuna jamaa alikuwa amenitweet hapa kauliza, mzazi namtaka Amani, muulize nichezee dola ngapi? Mshahara wangu mimi si discuss on air. Itabidi sasa muongee na manager. Lakini sio chini ya? Hamna cha hivyo. Milioni inahusika? Milioni inahusika? Hamna cha kudiscuss. Hamna. Yaani hata nimgandishe vipi huyu Amani anisambia? Milioni inahusika? Hamna. Yaani si discuss hiyo at all at all. Okay. So I want you to discuss with me this thing, kuhusu artists kutoka nje kulipa pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wa Kenya. What's your take on that? Wena ni kitu hapa kila mahali. Na unaelewa? Utakuta kwamba hata ukienda place ka Rwanda, utakuta wasanii wa Rwanda wakati wewe unaenda kuperform huko, wao wanalipwa zaidi ya vile wanalipwa. Yeah. Ni kitu happen. Mm-hmm. I think ni vile tu, especially Kenyans wanapenda vitu za nje sana. Mm-hmm. Yeah. So hata utakuta ile times unaenda kuperform Rwanda, utakuta kwamba wasanii wako kwa zile za bana, wasanii wa Kenya kikuja wanalipa do mob. It's something that normally happens a lot, lakini pia inabidi wasanii pia wajitahidi ili waweze compete kwenye jukwaa ya East African ya Africa, ndio at least wawe na kitu inaitwa bargaining power. Unaelewa? Nyimbo zako zikiwa hits, ukiwa na video ambazo ni kali, uko na bargaining power na unaweza itisha do zaidi. Okay. Yeah. So wasanii wajitume zaidi. Hiyo kweli ni changamoto, kwa sababu ukiangalia sasa hivi msanii kama Diamond akija hapa Kenya analipwa shilingi milioni 5. Anatisha milioni kama 5 hivi za Kenya. Zinatoka hivi zina fly zinakwenda nje milioni 5. The truth is ametoa nini? Ametoa nyimbo, ametoa video. It's bargaining power. Lazima uwe na kitu inaitwa bargaining power. Na pia lazima uoneshe uwezo kwamba I'm worth that amount. Kwa hivyo ni hali ya biashara. Ni business. Iko ni business. Hakuna shida ya kukatch my feelings juu hizi vitu. Yeah. You have to up your game. Just have a strong bargaining power. Utakuta kwamba kuna watu ambao sio lazima wawe na hits, lakini unajua kwamba yule mtu akishika hiyo stage, yani ana perform quality show. Utakuta kwamba hao watu perform kwenye hizi events za mabalozi balozi. Unaelewa? Ni ulipo do mob sana. Kinairi kwa nena. Unaelewa? Kwa hivyo wewe utajua tu, ujue market yako ni gani, na ujitume na uwe na hiyo kitu inaitwa bargaining power. Bargaining power. Yeah. Kwa hivyo ya ukachi ma feelings na wasanii wa nje kulipa pesa nyingi zaidi. Siwezi catch feelings, in fact. Na vile nitajituma kwao nilipishe hizo zao. Hizo wanalipisha huko kwao. Haya basi, habari ndio mtu wangu. Tunarudi muda sio mrefu, tuko na Amani. Mambo Mseto round 3, unapata nafasi ya kuweza kuongea naye baadaye. Nitakupa nambari ya simu, mpigie, muulize chochote, mpongeze, chat naye kidogo, yani 2-3, lakini usimpatie mikuki. Unajua mikuki? Wasianze kusema oh you know mimi napenda jinsi unavyotabasamu much, mambo hayo utahifadhi. Stand by. Tegu ambapo walipotoa ngoma aliwachana sana baadhi ya wasanii na watu ambao wanatajika, watu maarufu. Juzi tu kati ya wale ambao walitajwa, kuna wale ambao walipokea vizuri na kuna wale ambao walipokea vibaya sana. Ummy Dimpoz alikasirika sana alipotajwa katika hiyo ngoma. Unajua eh? Alafu baada ya hapo pia mwingine ambaye ameibuka vijuzi ni Sheta, ambaye alisema bana mimi nimezoea vichekesho vya Nay wa Mitego. Hiyo ni kama vichekesho tu, haichukuliwi vibaya. Anyway, leo tunaburudika na Amani. Amani, msikie kwanza ngoma. Naipenda sana. Unaipenda Shikarabu? Mstari gani unakupenda? Nani ambaye alichongolewa ukacheka sana? I don't know why alichukulia vibaya, lakini yenyewe hapo Ummy Dimpoz jo. Take it easy. Ulielewa aliambiwaje? Ummy Dimpoz aliambiwaje kwenye Shikarabu yako?
okay, to be honest, wacha tu estaki kumuoffend nalewa mi rafiki yangu, lakini wacha nichukue line nyingine malaki ataitu kama tayari amechoch chukua offense anaanza kusema Amani ulisema okay sawa staki come you're my friend so I'm going to spare you lakini pia the other line napenda sana kwenye huo wimbo ni nasikia sijui wasiona siku hizi mjini hawa fanya nini avai ngo ya anauliza sijui ni fashion au ni joto sasa wewe unaweza jibu vipi eh? Mabinti sikuizi hawavai unajua Dar es Salaam kuna joto sasa watuambie Nairobi pia nasikia kwamba hizo nini ziko flash huko kuna baridi huko kuna baridi atima akina dada sikuizi hawavai kufuli za nani huwa inavaliwa sababu ya baridi kukinga kujikinga kutokana na baridi sometimes yeah. But also kama, for decency. Mimi naona kama ni fashion nama ni fashion ambayo inapotosha. Kweli. Hapo mm-hmm. I agree with you. Yeah. Ni fashion ambayo inapotosha. Kweli. Ha? Kwa nini wewe kwa mtazamo wako unafikiri kwa nini madam siku hizi hawapendi kuvaa? Sasa unaona ni ile hype ya mtaani. Naelewa. Au sibaya, usifanye hivyo, sibaya. Utanena tu. Inasaidia nini? Haisaidii hiyo hype nakwambia. Unajipotosha tu hapo. Be a decent woman. Va. Haya. Shika adabu yako. Ndivyo alivyosema kaka yetu Neo Mitego katika wimbo mtwangu. Leo Amani kaja kutambulisha kazi yake mpya kabisa ni bon bon. Kwanza bon bon inamaanisha nini? Inamaanisha tamu tamu, inamaanisha sweet sweet. Kwa lugha gani? Katika Kifaransa. Oh, Kifaransa. Yeah. Bon bon, sweet sweet, tamu tamu yani. Washington. Ulimtoa wapi? Washington unajua huwa anacheza pale Simas. Na hakuna sauti yani tofauti different hivi na nilikuwa nataka hiyo flavor. Flavor ya kikongole hivi, ya kiivory coast hivi nilikuwa nataka sana hiyo flavor. Sasa ndio nikaona afadhali nifanye kazi na Washington. So ulimpataje? Niliunganishwa na yeye na RK. Yeah. Oh alikuwa anamfahamu akaona huyu jamaa ana kitu fulani amazing. Exactly. Mkaingia studio mkatengeneza bon bon. Yeah. So bon bon ni ngoma tam tam. Labda kwa undani pale ndani kumezungumziwa nini kwa ambaye anafaa kujua? Chorus tu ndiko kwenye iko nini na Kifaransa na inamaanisha basi basically Tujibame na utamtamu. Utamu lazima kuna utamu fulani. Kuna utamu fulani unauzungumzia hapo. Naomba uweke open. Nike open. Open. Aya basi. Ni inamaanisha niguse hapa, niguse pale, niguse hapa. Ai mapenzi yako ni tamu tamu sana. Niguse pua, niguse sikio, kichwa kidogo, mapenzi yako. Mikono pia, niguse moyo. Mahali pazuri zaidi ukitaka kugusa kiumbe cha kike ni moyo wake. Kweli. Si ndio? Kweli. Basi mguse Amani kwenye moyo wake. Acha mimi nikuguse na hii hapa. Bon bon ni brand new song mazee inadondoka hapa katika round ya tatu ya mambo mseto. DJ la tune bonge moja la kazi mazee kutoka kwa Amani pamoja na Washington. Bonge la song yani bon bon. Mimi mwenyewe nimegusa. Alafu inakufanya ucheze, unajua? That's the good thing. Yes. Right. Kwa nini umeamua kuchezesha this time? Mimi napenda kucheza sana. Sana. Yeah. Alafu video. Wow, pale. Uligaramika kama shilingi ngapi? Maana ile video si ya kitoto ile. Ile video si ya kitoto. Video ni ya ukweli. Yaani lazima umespend. Video tu ulispend. Uyo Amani ukimuuliza anything to do with money, anajifanya mjanja sungura anafadhali. Anyway, lakini amespend video nzuri. Unajua sometimes ukispend kwa kitu kizuri, yeah, pia inaleta mafao. Yeah. So this is a video that you need to watch katika mseto East Africa. Kweli. Na kupa hii nafasi kwanza, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka kujua plans zako, yani ndio hii hapa kazi imetoka, what's coming up after hii. Kama vile nimesema yani album lazima itoke. Kwa hivyo najitahidi sana nimalize nyimbo zangu, niende studio as much as I can. Yeah, nimalizie. Okay. Yeah. Samuel Brad comment text akaniambia muulize Amani tunaenda Kampala lini. Okay. Amekutumia swali ambalo nilikwenda kumuuliza. Kwa hivyo sitaliuliza hilo swali kwa sasa. Swali gani? Alikuwa anauliza Samir Bray, alikuwa ametuma hapa message akasema mzazi naomba umuulize alitangaza siku ile ilipokuwa kwenye mambo mseto kwamba hivi karibuni hatakawia kusherekea ndoa.
Kwa pia WhatsApp message yake hapa. Inakam. Asijali, pilau nitawaitia. 2016. Inshallah. Habari ndio hiyo. So, neno la mwisho unawaambiaje? Asanteni sana kwa kunisupport. Nyimbo ni kibao zinakam. Asante kwa kuja. Asante kwa kunisupport. Especially wewe jamani. Yaani tumetoka mbali kabisa lakini bado unanisupport. That's what's up, maze. Na tutazidi. Alright. Support Kenyan music, support Amani's new song inaitwa Bon Bon, na hivi ndio tunasogea mtu wangu. Tukiwa tunaburudika. Rocking your radio. This is Mambo Central. Check a lot.